Huwa inafika muda katika maisha unakuwa dilema. Upo dilema, hujui ufanye maamuzi gani, haujiamini na kitu ambacho unataka kukiendea. Unapata ugumu wa kufanya maamuzi. Je, ni hiki nifanye au ni kile? Kipi ni kiende? Kipi ni sahihi? Hofu ya kukosea inakuwa inakujaa ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Je, unatakiwa ufanye nini? Mimi leo nakupa njia tano za kuzingatia kabla hujafanya maamuzi sahihi. Jambo la kwanza kabisa ni kufikiria ushindi na sio kufeli. Waza umeshafika, waza kama umeshafanikiwa. Ukiwaza mbele hutohofia njia. Ukiwaza unapoenda, basi hutohofia njia. Hapo utapata nguvu ya kufanya maamuzi ambayo unataka kuyafanya. Lakini ukichukua maneno ya watu ambayo yanakukatisha tamaa, na wewe mwenyewe ukaingiza fikra za kukosea, haki ya nani, utajiona haupo katika maamuzi yaliokuwa sahihi. Ila ukiwaza ushindi zaidi ya kufeli, maamuzi yako yanakuwa mepesi sana. Fikiria furaha utakayoipata baada ya kufanikisha hilo jambo ambalo wewe unaliaminia. Kwa hiyo usiwaze kufeli, waza kushinda. Kitu cha kwanza ambacho kinatufelisha vijana wengi ni akili. Kila kitu kinaanzia kwenye ubongo. Ukiweza kufikiria ushindi, you will win it. Hakuna ambacho kitafanyaje, kitakushinda. Kwa hiyo maamuzi sahihi yanaanza na upeo wako wa kufurahia yale matokeo ya yale maamuzi. Fanya maamuzi hii leo. Jambo la pili la kuzingatia ni kupima maumivu ya kufeli. Tunafahamu wote, si kila jambo unaloliendea lazima lifanikiwe. Hiyo ndo kanuni ya maisha. Kuna kupata na kukosa. Sasa kama hiyo jambo ambalo umelichagua ukaliendea, je, utaweza kuhimili maumivu yake ya kukosa? Maumivu ya kufeli utaweza kuyastahimili? Inabidi uwe na uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kujua circumstances ambazo zitakutokea baada ya ile tukio kufeli. Ukianalyze matukio yote baada ya ile jambo kutoenda vizuri, basi unaweza ukajimudu na unaweza ukatafuta plan B ya kufanya jambo baada ya ile jambo kufeli. Kwa hiyo cha kwanza, baada ya kufikiria ushindi, fikiria kufeli na kupima maumivu yake. Je, maumivu ambayo yatatokea baada ile circumstance kutoenda vizuri, baada ile jambo kutoenda vizuri, utaweza kuyahimili? Kama unaweza kuyahimili, then we can go. Ni rahisi sana kuyaendea maamuzi hayo ambayo wewe unayaona magumu. Jambo la tatu na la msingi katika kufanya maamuzi magumu ni kuheshimu watu wanaokuzunguka. Watu wa karibu, familia na ndugu, marafiki, watu wa karibu ni watu ambao wa kuwazingatia sana wakati unafanya maamuzi yako. Je, hilo jambo litawaaffect vipi watu wako wa karibu? Moja. Mbili, watu wako wa karibu wanasemaje? Maoni yao, yachukue maoni yao na uyafanyie kazi, uyachakate. Wamebariki? Sawa. Tunafahamu watu wote. Mashabiki wako wa kwanza wanatokea nyumbani. Familia yako, kama iliweza kukupush, kukusupport tangu ukiwa mdogo mpaka ulipofika hapo, kabla hujafanya maamuzi hayo, lazima wafanyaje? Wakusupport. Kama hawakusupport, pima kwa nini hawakusupport na reason zake. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu sana hisia zao, unatakiwa uheshimu sana maoni yao, uheshimu sana side effect za ile jambo ambalo unaenda kulifanya, wao litawagusa kwa namna gani. Kwa hiyo watu wa nyumbani, wewe ndio unafahamu wanapitia mambo gani, wametoa maoni gani. Kwa hiyo pima, kaa vizuri, waangalie na uwaheshimishe katika maamuzi yako ambayo unaenda kuyafanya. Kwa hiyo maamuzi unayoyafanya, jambo ambalo unaliendelea, maamuzi magumu, lazima uzingatie watu wako wa karibu ili kupata maamuzi yaliokuwa sahihi kabisa. Jambo la nne, wakati unafanya maamuzi magumu, jitahidi kujivua na umpe mtu mwingine nafasi yako. Hiyo fursa uliyoiona, hiko kitu ambacho nataka kukiendea, je, akikaa mtu mwingine angefanya maamuzi gani? Kaa pembeni uwe kama shuhuda. Wanasema mvalishe viatu mtu mwingine. Usikae wewe kama front. Sometimes unashindwa kufanya maamuzi magumu kwa sababu umejiconsider wewe peke yako. Hebu jivue hiyo dilema uliokuepo nayo. Mweke mtu mwingine, muangalie angefanya kitu gani. Au kama una role model wako, muangalie role model wako angefanya maamuzi gani, au aliwahi kufanya maamuzi gani katika circumstances inayofanana kama na yako. Haki ya nani? Ukiangalia hivyo, ukimvesha mtu mwingine, utapata ujasiri wa kufanya maamuzi sahihi. Kama mtu mwingine angefanya vile, basi na wewe unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Kama role
modo wako katika circumstances kama hizo alifanya maamuzi fulani, basi unatakiwa u take the same action. Kwa hiyo sometimes kaa pembeni, kuwa kama observer, iache ile circumstances ilivyo, mweke mtu mwingine afu muangalie angefanya maamuzi gani, na wewe ungemjudge vipi, unakuwa kama shabiki, au jamii ingemjudge vipi. Kwa hiyo after that you can do what is needed. Ya tano na ya mwisho, hivi vyote tumeviongelea jinsi ya kusolve, jinsi ya kuchagua, namna ya kufanya maamuzi magumu. Lakini cha msingi ambacho nimekiweka mwisho ni unatakiwa ujue, je, wewe unahitaji kitu gani? Sometimes upo dilemma for no reason. Hujui unachokihitaji. Sio kwamba upo dilemma kwa unashindwa kuchagua, hujui uchague kipi. Haujui unataka nini katika maisha. Katika vile viwili vitatu ambavyo unataka kuchagua, hujui kipi unakitaga. Hiyo fursa iliyotokea, hujui kama uiendee au usiendee. Kwa hiyo upo dilemma for no reason. Jambo la msingi na la mwisho linakupa kwamba unatakiwa ujue wewe unahitaji kitu gani. Uta solve all the things. Kwa sababu unatakiwa utibu moyo wako. Kile ambacho unachokihitaji lazima kitimie. Sasa ukishafahamu mimi nahitaji kuwa umoja mbili tatu, tayari tumeshafanyaje? Tumesha solve. Mimi nahitaji kiwe hivi na hivi na hivi. Tayari tushafanyaje? Tusha solve. Kwa hiyo jambo la msingi ni kujua nini unakihitaji kwenye maisha. Unataka nini? Unataka kuwa nani? Ukishapata hilo jibu, the rest inakuwa ni hatua nyepesi kabisa katika kufanya maamuzi magumu. All in all, maamuzi magumu yanatokea kwa watu wengi katika scenarios tofauti tofauti. Fursa zinaweza zikatokea, upo katika nafasi nyingine na unajiuliza niende huko au nibaki hapa. Choices ya maamuzi katika maisha, kuoa, kuolewa, vitu ni vingi sana. Nihame, nikae hapa hapa, fursa ya kwenda nje imetokea, kwenda mkoani, nizolea familia yangu, nifanye nini? Kwa hiyo haya yote ni maamuzi magumu, lakini unatakiwa upime hivi vitu vitano ambavyo mimi nimeviongelea hapa. After that, hautakuwa na disturbance yoyote na hautajutia maamuzi yoyote ambayo utakuja kuyafanya. Mimi ni Budi Chandi, Rudvanes Roy, mwana wa kizamani, the old school boy.